Just come in our first maiden season kwa Premier League. So CSM is my best season. I think yetu ni ku work too hard at least kwa hii cup to progress well na pia kwa league to perform better. Naweza sema nilioptu kutumia wale vijana wa kutumika kwa game FC Leopards nadhani wamefanya job safi sana. Isipokuwa only Orem na ule Alex Juma ndio wameanza na walianza ile game ya FC Leopards. So hao wengine ni wanajaribu kuwatafutia match fitness na it's good wamepata match fitness kidogo na vile tume progress so I still give them a chance waendelee ku yeah. Okay, game imekuwa poa, vijana wamejituma, kikombe ya timu ilikuwa anacheza na against team poa, timu inacheza Premier League wana perform vizuri. Yeah, game imekuwa poa, vijana wamejituma, I think tume run so many things, so we're going back. Maybe tukikuja next time, we'll be stronger than today.